Kwa majina anaitwa Gadi Ndabila. Na katika video hii nimeandaa basics za jinsi ya kupiga piano. Na kuanzia leo nimetengeneza mfululizo wa madarasa ambayo nitaanza hatua ya chini kabisa ya basics. Tutaendelea hadi pale ambapo mtu atakuwa professional kabisa. Kwa hiyo ninachokusii subscribe channel yangu ili kila video itakayotoka uwe wa kwanza kuiona. Karibu sana kwa darasa. Kwa hiyo siku ya leo tutaanza kujifunza jinsi kinanda kilivyo, uweze kukielewa kinanda namna kilivyoundwa. Kwa haraka haraka hapa utaona kuna button ambazo zina rangi nyeusi na kuna ambazo zina rangi nyeupe. Na katika hizi rangi, hizi nyeusi utaona zimejigawa. Kuna ambazo ziko mbili, tatu. Utaona tena mbili, tatu hivyo. Kwa hiyo manake nini? Kwa jinsi zilivyogawanywa hivi, kwenye mziki kuna kitu kinaitwa key au funguo. Kwa hiyo funguo ambazo zinapatikana hapa kwenye hivi vyeusi vitatu na funguo ambazo zinapatikana kwenye hivi vyeusi vitatu ni funguo zile zile, ni key zile zile. Utofauti ni kwamba hii inakuwa kidogo nzito, lakini kwa kadri unavyozidi kwenda hivi toni inabadilika, inakuwa nyepesi zaidi. Kwa ukishika hii na ukishika na hii, unaona hii ni nzito kidogo kuliko hii na hii ni nzito kuliko hii, lakini ni key ile ile. Sawa. Kwa hata kwenye hivi vyeupe, key ambazo zipo maeneo haya na maeneo haya na maeneo haya na maeneo haya ziko sawa. Kwa sasa mtu ataniuliza, kwenye kinanda kuna key ngapi? Kwenye kinanda kuna key ngapi? Kwenye kinanda zipo key 12 jumla kabisa. Zipo 12. Kwa hiyo tukianza kuhesabu, tukichukua labda division yetu hii hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ukija hapa, kuanzia hapa ni marudio ya hii hapa. Sawa, unakumbuka ile statement ya kwanza nilosema kwamba kiza hapa na za hapa na za hapa ziko sawa, za hapa na za hapa na za hapa ziko sawa. Kwa kinanda ka kinanda tutaanzia hapa paka hapa. Hapa ndo key zote zimejikamilisha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ukianza tena hii ni marudio ya hii. Kwa hii na hii hapa ni key moja, ni funguo moja. Lakini hii kidogo toni yake ni nzito, hii iko juu zaidi kuliko hii. Sawa. Tukishamaliza utangulizi huu hapo, tunakuja sasa jinsi ya kuzipa majina au zimepewa majina gani hizi key. Hizi key zote tayari zina majina. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuzijua kwamba hii inaitwaje. Kwa hiyo sasa kwa jinsi kinanda kilivyotengenezwa,
kinatupa urahisi zaidi wa kuzitofautisha hizi key. Namaanisha nini? Ukiona hapa hizi tatu, hizi mbili, tayari kuna utofauti hapa. Hizi nyeusi ziko tatu, hizi nyeusi ziko mbili. Kwa hiyo kwa kuangalia tu kwa haraka haraka, hizi zinatusaidia kutofautisha key. Na nitaenda kukuonyesha namna gani zinatusaidia. Kwa hiyo tukianza tukianza na hapa kwenye hizi button nyeusi mbili, hizi mbili nizo zishika hizi. Hii hapa ya hii nyeupe ya mwanzo, yani hii ya pili ukizishika hivi, hii inaoshuka mwanzoni kabisa kabla ya kuingia hii nyeusi ya kwanza, hii inaitwa C. Inaitwa key C au funguo C. Inaitwa C. Inaofuata mbele ni D. Sasa hapo tunaenda kwa alphabet. Wale ambao tumepita darasani, hii itakuwa rahisi sana. Kwa hiyo C inafuata ni D, E, F, G. Sawa, narudia. Hii nyeusi, hizi nyeusi mbili, hiki cha kwanza hiki kinachokaribisha hizi nyeusi mbili, hii hiki inaitwa C. C, D, E, F, G. Kwa hiyo inaitwa ki C, inaitwa ki D, inaitwa ki E, inaitwa ki F, inaitwa ki G. Sasa tukishafika kwenye G tunabadilika, tunaanza A. Maana huko tumeanza C. Alafu nimesema tunaenda kwa alphabet. Kwa mtu unaweza kuanza, kwa nini sasa tumeanza C tujaanza A? A tunaikuta hapa. Kwa hiyo kimwisho kwa herufi mwisho ni G. Tukishamaliza G inaofuata mbele yake inaitwa A. A B C. Sawa? Unakumbuka statement ya kwanza kabisa nilikwambia kwamba key ambazo ziko hapa na ambazo ziko hapa zinafanana, yani hii region ambayo ina key nyeusi mbili na hapa mbili na hapa tatu, tatu zinafanana. Kwa hiyo hii tumeita C na tumekuta C nyingine huko. Sawa? C D E F G. Tunaanza A. A B C. Narudia tena. Nyeusi hiki kinachokaribisha nyeusi. C D E F G. Tukishamaliza G tunaanza A. A B C. Kwa hiyo tunaendelea tena hivyo. C D E F G A na kuendelea. Tunaweza tukaanza huku kabisa. C D E F G A B C D E F G A B C D E F G A na kuendelea. Kwa hiyo tumeshamaliza kujua majina ya hizi nyeupe zote. Sasa swali linakuja, hizi nyeusi zinaitwaje? Tunaendelea. Baada ya kuzijua hizi nyeupe zote majina yake, tunakuja hii, tushajua hii inaitwaje? C. Sawa? Hii ya juu yake hii inaitwa C sharp. Unaongezea neno sharp mbele. C, C sharp. D, D sharp. E, E hatuna nyeusi hapa. Kwa hiyo akunaga E sharp. Kwa hiyo tukitoka E tunaingia moja kwa moja F. Tunaenda sawa sawa paka hapo. F inofata hapa ni F sharp. G, G sharp. A, tuseme ikitoka G inafata nini? A, A, A sharp. B, kitoka B hapa kuna nyeusi mbele ya B. Kwa kutoka B moja kwa moja ni C. Kutoka ni C
C sharp, D, D sharp. Tuko sawa paka hapo? Aya, baada hapo naomba tuzi taje majina kuanzia hapa hadi tutakapoishia hapa. Tuone tumeelewana. Kwa ninavyotaja majina, ninaomba na wewe unifuatishe, unifuatishe ili uweze kushika zaidi. Nitataja taratibu ili na wewe uendelee kushika. C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F na kuendelea. Kwa nikisema nishike key C ambazo naziona hapa ni E, E hapa pamoja na E. Nasikia zinasika zote kwa namna nzuri. Hii nzito, hii na nafuata wepesi kidogo, ina kwa laini zaidi. Unasikia zote ni key moja. Tofauti na nikishika kitu hiki hapo, utaona jinsi zinavolia vibaya. Umesikia kitu kibaya kibaya hapo. Lakini kishika zote ni key moja. Au nishike hii. Nasikia kitu kibaya kibaya hapo. Kwa hiyo ila hapo ni zote ni C. Nashukuru sana kwa muda wako. Naomba kama hauja subscribe, usubscribe channel yangu kwa ajili ya darasa linalofuata na linalofuata tena na linalofuata tena. Naomba upitie pitie hizi key uzishike, kwa sababu ndio hatua ya mwanzo kabisa. Kama vile mwanafunzi akienda chekechea na kuambiwa sema a, hii hapa ndio sema a sasa. Kwa hiyo tutaendelea paka hapo tutakapokuwa watu wazuri kwenye mziki, ili tuboreshe mziki wetu wa kila siku. Uwe na siku njema.